Hello, mambo vipi? Karibu Miltech. Kupitia Miltech unaweza kujifunza mambo mbalimbali husiana na teknolojia. Kupitia teknolojia hiyo unaweza ukafanya mambo tofauti tofauti, lakini cha msingi hapa Miltech utajifunza hasa masuala ya online income. Unawezaje kupata income kupitia online? Kuna platform mbalimbali ambazo unaweza ukadili nazo zikakupatia pesa ukiwa hata kama hauna ofisi huko tu chumbani kwako, unaweza kuingiza pesa nyingi bila kutarajia. Sasa basi, tunaanzia wapi katika masomo yetu, namna gani unaweza kupata income? Kwanza kabisa lazima ujue njia ngapi zinaweza kusaidia kuweza kupata income kupitia mtandaoni. Katika video zilizopita tulifanya, kuna njia 11 tofauti ambazo unaweza kupata pesa kupitia online. Sasa unaweza kupitia hiyo video ukacheki njia gani ambazo unaweza kupata pesa kupitia online. Sasa katika hizo njia tulimention YouTube. Sasa YouTube ni platform mojawapo ambayo unaweza kupata pesa nyingi bila kutarajia. Lakini katika hiyo platform ya YouTube wengi wanafeli sehemu kuu mbili. Sehemu hizo ni sehemu zipi? Basi ili uweze kulipa kupitia YouTube lazima ukamilishe vitu vikubwa hivi. Vitu hivyo ni vitu gani? Kuna lazima uwe umefikisha subscribers 1000 na uwe umefikisha watch time ya masaa 4000 katika ndani ya siku 365, kwa maana ya ndani ya mwaka mmoja. Okay. Bila kupoteza muda, tuangalie namna gani unaweza ukafanikisha kupata au subscribers 1000 na watch time 4000 ndani ya mwaka mmoja. Okay. Tunaendelea katika hizo njia ambazo zinaweza kukusaidia kupata subscribers 1000 na watch time ya masaa 4000 ili channel yako iweze kuwa monetized. Kwanza kabisa katika channel yako lazima kuna vitu unaifanyia settings. Kuna setting muhimu lazima kwenye channel yako ziweko ili channel yako iweze kuboost, yani kuwa viral. Sasa kitu cha kwanza kabisa kwenye channel yako lazima uwe kila video unayoupload lazima uweke description. Chini ya video pale kuna sehemu ya description, unaelezea video yako inahusiana na nini na namna gani unaweza kupata vitu zaidi ya hicho ulichokuelezea. Kama unaweka website link pale, mtu anaweza kusoma. Kwa hiyo hiyo ni njia moja hapo ambazo unaweza kukusaidia kupata subscribers au 1000 ndani ya muda mfupi. Lakini pia kitu cha pili ni thumbnail. Thumbnail ni kitu muhimu sana katika video zako. YouTubers wengi wanashindwa kupata kufikia vigezo hivyo. Sababu moja wapo ni thumbnail. Ili uweze kupata thumbnail nzuri, kuna application tofauti tofauti ambazo unaweza kutumia. Kuna application za simu, kuna software za PC. Kwa hiyo utaangalia tu wewe unatumia njia gani kutengeneza hizo thumbnail nzuri za kuvutia. Na tunapozungumzia thumbnail ni ile picha ambayo inakaa juu ya video kabla mtu hajaingia ndani ya video yako. Kwa hiyo asilimia kubwa za kupata hao watu ambao wanaweza kufuatilia video yako na channel yako kwa ujumla ni kupitia hizo thumbnail. Sasa hapa nitataja application tofauti za PC na za simu ili uweze kujua namna gani kutengeneza thumbnail nzuri. Sawa. Sasa kwa upande wa simu tunatumia application, kwa mfano kuna application inaitwa PixelLab, na application inaitwa PixArt na nyinginezo. Kwa simu hizo kitumia hizo unaweza kutengeneza kitu kizuri ambacho kumvisi mtu ambaye ameingia kwenye YouTube na kuona picha pale juu ya video yako. Lakini kupitia kompyuta wengi tunatumia Adobe Photoshop. Kwa hiyo tutatumia hizo sehemu mbili tofauti ili kutengeneza thumbnail nzuri. Sasa katika kutengeneza hizo thumbnail kuna vipimo ambavyo inabidi vi set. Na vipimo vinavyohitajika ili kufit ile sehemu ya video yako ni upana ni 1280 na urefu ni 720. Kwa hiyo ukiingia kwenye hizo platform mbili tofauti utaweka vipimo hivyo alafu utatengeneza thumbnail nzuri. Na thumbnail nzuri pia lazima iwe na maandishi yanayoonekana makubwa na picha yenye kuvutia. Kama hiyo picha utakaa wewe mwenyewe utaweka kitu kinachoashiria hiyo video, itakuwa kitu kizuri kabisa. Sasa hiyo ni upande wa thumbnail. Sasa kwa hiyo mara kwanza tulielezea swala description, kwenye video lazima kuwe na description. Kitu cha pili lazima kuwe na thumbnail nzuri. Sawa. Lakini kitu cha tatu, kwenye video yako lazima uweke keyword. Keyword ni nini? Keyword ni maneno ambayo yatakuwa
yako powerful ambapo watu mara nyingi wana search kwenye search button pale kwenye YouTube. Yaani inatokea mtu anapokuwa na type kitu anatafuta na wewe unakuja kwenye ile list ya kile mtu anachokitafuta. Sasa keyword tunatafuta vipi? Kuna namna mbalimbali, tuweka link hapo chini ya video hii ili uone namna gani unaweza kuweka keyword katika video zako. Kwa mfano video yako inahusiana na masuala ya labda video ni how to, jinsi ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo utatafuta maneno ambayo yanahusiana na title ya video yako. Kwa hiyo utaweka, kuna website utaingia, utakuwekea link hapo chini, utaweka neno ambalo unataka wewe litokee kwenye mtu anaposearch. Kwa utaingiza hilo neno, utakuletea list ya maneno. Sasa hayo maneno unaoletewa kwenye hiyo list ndio tunaita keyword. Kwa utazikopi zile keyword, utazipaste kwenye video yako. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine ya kufanya video yako iende viral, ionekane na watu wengi, ambapo hao watu wengi pia watu wengine watakuweza kusubscribe. Katika kusubscribe, watakao watch utaweza kupata masaa 4000, ambapo mwishowe channel yako itaweza kuwa monetized ili uweze kuingiza pesa.